Hili la tume ya JSC tarehe 18 Aprili mwaka huu kubaini hatima yake. Grace Ng'ang'a ana mengi. Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Issac Hassan ameorodheshwa kwa mara nyingine kuwa jaji anayewania nafasi ya jaji ya mahakama kuu ya Kenya. Mara ya kwanza Hassan alijaribu kuwa jaji ilikuwa mwaka 2022. Hata hivyo alikuwa miongoni mwa wagombea 24 walioshindwa kupata nafasi za jaji wa mahakama ya rufaa. Wengine katika orodha hiyo ni pamoja na aliyekuwa hakimu wa mahakama ya Jaji Roslyn Akinyi Onganyo, ambaye mwaka 2019 alifikishwa mbele ya jopo la JSC kwa usaili wa nafasi ya hakimu wa mahakama ya mazingira na ardhi. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga mwezi wa Februari mwaka huu alidai kuwa na uwezekano wa kuingilia kati mfumo wa mahakama kufuatia mkutano kati ya Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome. Kulingana na Odinga, Ruto alikuwa amependekeza majina ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Issac Hassan kuwa majaji wa mahakama ya rufaa, katika alichokitaja kuwa njama ya kuweka majaji watakaompendelea wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. We now know what transpired at a State House meeting, and it is completely different from the lie the country was fed after that event. Justice Koome is to advertise vacancies for 5 additional High Court judges and 11 Court of Appeal judges. Immediate former IEBC chairman, Mr. Wafula Chebukati, and former IEBC chairman, Issac Hassan, are to be appointed as Court of Appeal judges, with Chebukati later being elevated as the Chief Justice before the 2027 general election. Odinga alidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza tayari ilikuwa imewashawishi mahakama ya upeo inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kudensi kwenye ngome zake za kisiasa, na sasa lengo lake lilikuwa ni kutatiza uteuzi wa majaji wa mahakama za chini kwa kuhakikisha majaji wanaoteuliwa wanaegemea serikalini. That Mr. Ruto's real intention was to complete the capture of the branches of the government by the executive by taking over the judiciary, force it to forever rule in his favor, in addition to populating the institution with the loyalists. After filling the executive with people of questionable integrity and capacity, and who will remain eternally grateful to him, Mr. Ruto is looking to set up a user-friendly judiciary full of people with questionable pasts. Njama hii, Odinga alidai, ni sehemu ya juhudi za Ruto kuimarisha nguvu zake juu ya ala zote za serikali kufuatia tuhuma zake za kulitenga bunge. Kufuatia hili, JSC itaendesha usaili wa nafasi hizo kuanzia tarehe 3 Aprili mwaka 2024 hadi tarehe 30 Aprili